Okay, courage, courage, me. Okay, okay, tonight. Kwa Jane, ninge kuomba, najua uko na uzuni leo. Ninge kuomba pahali mheshimiwa Johnpaul anaenda, ukue na yeye kila saa. Shali juzi, nimesikia mama taifa unajua hakuona mheshimiwa Johnpaul, akiwa hapo alifikiri, bado hajaoa. So, we tembeanga na yeye ndio kila mtu ajue, huyu amechukuliwa na wale wanatafuta wajue huyu amechukuliwa hana mwingine. Sawa sawa. Tunakubaliana hapo. So Jane nitakuomba ukwe unatembea na mheshimiwa ndio wale hata wasichana wengine wanasema huyu ako free, hayuko free. My dear sister Amelia hapa the fiancee wa mheshimiwa Johnpaul ama bibi yake kwa sababu hatuta negotiate tena kuhusu kama uoe ama usioe utaoa na umeoa. So atuta muita fiancee, tunamuita bibi. Mama Ruto alikuwa ameomba mheshimiwa aoe. It was a big announcement for that day. So alikuwa anatabiri this big announcement yenye inasema Johnpaul ameoa. Ama namna gani? You know, Antobasi has a band that could take Nteto Chion, the Bakaigarora, Ika negative. So bad, if I go and end the mamma, now we're in Johnpaul, Nagorane, Nanokatoa Muskuma, Gorane, Oteoskuma, Nora, Neta Wengua, Nore, Temuario, Muthongi, Nora Vijana, Bawa, E. Menda, Nigueli, Menda, E. Menda, Johnpaul, Pamoja, Nabibiako, Nitakuomba, take care of that young family. You are now their father. You are now their elder brother. You are now their role model. Mentor them, show them the way, na support them. Na the best gift that you can give to this mama sleeping here, it is to take care of that young lady. Kama msichana wake. Ukiheshimu that young lady. Uki take care of her as your wife of your youth. Huyu mama atakuwa akifurahi akiwa mbinguni. Kuna mambo mengi wa tunaongea na Paulo. Huyu mjunge wenu. Tunakaa chini, tunaongea mambo deep sana. Na hata hii maneno yote ikiendelea na wakati alikuwa anasongesha kidogo kidogo kwa hii familia, mimi nilikuwa hapo. Na nitaendelea kuwa hapo mpaka tufanye harusi.